GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Okay, this is GenX Online TV. I hope you're well and good. So, subscribe to our channel in order to get a lot of news, a lot of highlights, and a lot of information. Today is big day. There are big matches of Egypt Cup. There are big game between Wadi Degla and Petrojet. I hope you well. So, subscribe, like, and comment. Hii ni moja kati ya mchezo ambao unasubiriwa sana. Mchezo huu ambapo timu ya Wedegra ambapo watakutana na timu ya Petrojet katika kombe lile la Egypt Cup. Wengi wanalifahamu kama Misri Cup. Mchezo ambao huu utachezeka majira ya saa 4 na nusu. Huu mchezo ni hatua ya robo finali ambapo timu hizi zote mbili zitakumbana na kuonyesha ukubwa wao haswa katika michezo ya ligi kule katika ukubwa wao haswa. Pia tuliona katika michezo ya ligi kuu timu hizi mbili ziliwahi kukutana, lakini leo wanakutana katika hatua hii ya robo finali. Maana yake kila timu imejipanga na imejiandaa kuja na matokeo mazuri zaidi katika timu yao. Lakini pia vile vile kwa wewe shabiki ambaye sasa hivi uko nyumbani unatazama mpira au unataka kutazama mpira kupitia hapa ndani ya GenX Online TV, wakati wako subscribe, like na comment ili mradi uwe wa kwanza kupata notification zetu, linki na matukio yetu kadha wa kadha, ambayo hapa ni sehemu yetu special zaidi sisi kukuletea kile ambacho kinakuwa kina run dunia. Nini tena unasubiri zaidi ya kufanya hivyo? Subscribe mara nyingi zaidi. Kama haukuwahi kusubscribe, subscribe hapa kwenye TV yangu zaidi, ili mradi upate story nyingi zaidi. Ciao.